nilale nguunge manivale mateso nione jua nione jua nione jua mateso nione jua ati ati titi wasaka wafunge mama wakwambilana wakwa kustuduka wanitendela wami mistari ya Jai, jai. Ha? Pia fote wa mwana, sino vyo? Nefunda sanzuru, sino vyo? Omi nikuwa baidi, nikuwa pemba. Manji, projetu ini ita nigea yepa, ne? Para tisezi, sino vyo? Utende vibe, yue tamba vibe, sino vyo? Kamba kwa musi, mwana kamba, apitile master, kwanza wane makona ama master. Master ndi master. Master ndi master. Ajole. Omi saka ni waone mamasta, kuno, mamasta hapo po? Mamasta hapo? Tukomijia mamasta, yai, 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 yai. Tena tiwa bivi, autikola usingizi. Mwaja, na tena tawabishi, yani maisha na muziki. Nimubaishi matuka manu pembe, maisha yake ya zidi kusanga mbele. Bigi shareba, Mr. Kadoda. Mr. Proja, pile boda boda. Umwana vimu. Petuwa wapu wabishi, tena ziwono wakikuki wambila wamini. Mewekamba diyamini wafu takuishi nao. Familia, wana vibe? Wana vibe? Kusababishe? Kusababishe? Wana vibe? Musibwa? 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 Makona juu, makona juu, makona juu. Kamera, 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 kamera. Aya kushoto, kulila. Kushoto kulila, kushoto kulila, kushoto kulila. Sijali ngoma za Riku Kasko. Sijapa. Mba, sijali ngoma za Riku Kasko. Sijapa. Basi tuken kumangana. Kumangana. DJ, makesu na unajua. Osa, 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 osa. Kama za wanu wazini tenda omi nishibe Zinigatishwe kama tena omi nisibe Kuta wako, sawasaka nifike, nifike Wanibanira, yangu babisuke Maja we, ye, diwa bereka kapalanda Opa wajuza wa kuja diwa banja Gelu tingila ofa wajanja na wanye watanga na makata kutama Ye, kama we Tibombari
Tugombari. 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 Shipajero, shipajero, shipajero. Naja. Shipajero, shipajero, shipajero.